Ukiangalia kulingana na matokeo vile tuna perform wako right. Juu shabiki utakaoshinda. Mimi siwezi wa blame, siwezi siku sana. Mimi nafurahia sana hata vile wana tukio pressure jioni. Ile maanisha wako na kiu ya ushindi. But kuna kiu ushindi sawa. Challenge pia ni mingi hapa chini. Ndio tukwe na wachezaji tunafaa kuja na ushindi. But na believe tayaza tu. Kufikia Thursday kupata quality nzuri ya wachezaji. Matokeo yako tofauti na Sofapaka. Pia ni team tunaenda kutafuta ushindi. Kwa hivyo hakuna mechi mtu anaenda kucheza bila ushindi. Kila mechi lazima utafute ushindi. Kwa hivyo hatima yangu na mwelekeo ni kuja kutafuta ushindi kwa mechi zote ziko mbele yangu. Yeah. Language ya kushuka daraja iko kwa lugha yangu. Sababu tangu nicheze football sijashuka kwa ligi. Na sioni kama coaching pia nitashuka. This situation ni ya muda tu. Najua support ya kampuni na support ya fans wetu na good play team. Tutabaki ligi. Tutabaki tena namba mzuri. Licha si hatungangania kubaki ligi, tunangangania kubaki international. But I find you.